napenda nipate la unafasi. Ninachohitaji basi huko endelea kuwa na boyfriend wako, nipatie chance na mimi niwe na wewe. Alafu wewe mwenyewe utapima huko mbeleni. Tuache tushindane. Utamwona yupi mwenye mapenzi ya kweli. Ndio maana mimi naona ni bora niwe na msichana huyu. Kesho nikishukutwa nikimchoka na mtafutia kisa basi namwacha. So unaweza nikapata namba yako simu? Naomba simu yako. Wewe ulifikiri nilikuwa nataka nini kutoka kwa Angel? Wewe mke wangu? Hapana. Nilisha kuambia maji popote naposimama na mke wangu tafadhali usitokee. Karibu ndani. Kumbe mkuu alikuwa bado hajaoa mpaka leo eh? Unajua huyu angekuwa mwanamke angekuwa mjamzito sasa hivi. Sawa. Sasa kwa nini unapenda kuingilia mambo kudandilendea mambo? Mimi mila zenu nyinyi hamjui mila zenu. Wewe umetiwa ndimu, umetiwa ndimu eh? Mama moyo wangu unavuja damu ndani. Mama naumia. Nakukabidhi moyo wangu. Just take me as I am. Ila angalia hiki Kiingereza hiki huwa kina kinatawe sangine kinaleta kina watu wanakuwa na tabia mbaya. I don't want to talk about it. Why won't you hear me? Okay, fine.